say something. Yeah, just finished right now with a good show. Yeah, guys, watch this. Next time when you come to Glastonbury, Black Eagles, we are the best here. We don't need the UK. Hallelujah. Wazee wa Shoka. It's continuing power. Yeah, say this is the last one. It was amazing. Making people shout and screaming for happy. Yo, tunamaliza kazi na kwenda nyumbani sasa. The Black Eagle in the house. Nimefurahia sana ndugu wote, show babu kubwa na hakika yani kila mahali watajua yani the Black Eagle ndio kina nani yani. Umeona kama vile umeona mwenyewe? Usisifiwe na mtu, hii ni Glastonbury. Tuonane tena baada ya mwaka wa pili. Mwaka ujao hakuna mwaka mwingine. Hapa hapa tena Glastonbury. Peace yo. It's my friend, yeah? Yeah. Thank you, sir. Bye bye. Bye bye.